Ni wakazi wa kaunti ya Taita Taveta waliojitokeza ili kusikiza kutoka kwa vigogo hawa wa OKA waliouza sera zao hii leo katika kutafuta ungwaji mkono. Mimi sina shimo la madini. Hawa jamaa ndugu zetu hawana shimo la madini. Kwa hiyo sisi hatuna special interest katika eneo hii. Kwa hiyo matatizo ya hapa sisi tutatatua because we do not have a special interest. Vigogo hawa walisisitiza umuhimu wa umoja, huku wakisema kuwa wao ndio wa kuaminika katika kuliongoza taifa la Kenya. Lakini la muhimu na la mwisho kwa OKA, wenzangu watasema wengine, mwananchi wa kawaida anaumia zaidi kwa vitu viwili: kusomesha mtoto na matibabu. Kweli Rongo? Bila shaka ahadi kemkem nazo zilitolewa kwa wakazi hawa, likiwemo swala la ardhi na hati miliki pamoja na swala la elimu. Ile shida ambayo Wakenya wamepata kwa kuwa umaskini ingie, inatoka ufisadi. Inatoka wapi? Wanne hawa walisisitiza kuwa bado wako imara na kuwa hawatatengana kinyume na fikra za viongozi na Wakenya wengi. Vitu vichanjanga. Sasa ameanza kuona wakati akukaa lami kwake kuko karibu sana. Kuna karibia. Kufikia sasa bado muungano huu haujamtaja atakayepeperusha bendera ya urais, huku wengi wakiwashinikiza kufanya hivyo. Watoto wasome bure kwa mwato kwa mvuo. Jina langu ni Aida Munzati, nikiripotia Mwale wa Kak. Asanteni sana Steve, chunga watu wetu.